itaanza kwa kukusogezea habari zilizopewa uzito kurasa za mbele na nyuma za magazeti ya siku ya leo. Nikilianza na gazeti la Jamhuri, tunaanzia wanapoishia wengine. Habari iliyopewa uzito hapa inasema mapapa saba wa sukari. Wabunge watuhumiana kulamba mlungula. Lengo kukwamisha muswada wa Mwigulu, waitaka serikali isiogope kuwalinda walaji. Vita sasa inapiganwa ndani nje ya bunge. Habari kamili inapatikana ukurasa wa pili. Rais Samia amaliza kazi bwawa la Nyerere. Serikali yalipa shilingi milioni 6.1 kwa fedha za ndani, si mkopo. Mashine mbili za washwa sasa linazalisha megawatt 470. Lakamilika 96%. Dr. Biteko ataka mageuzi, ataka megawatt 10,000. Habari inapatikana ukurasa wa 12. Ripoti mpya za matokeo ya sensa ya mwaka 2022 za tajwa, ni habari inayopatikana ukurasa wa 18. Uwazi Wizara ya Mifugo na Uvuvi ni wa kupigiwa mfano, habari inapatikana ukurasa wa 6. Bashe Mpina, nani anatetea wanyonge, habari inapatikana ukurasa wa 7. Mantra Tanzania ni utajiri wa uraiani, habari inapatikana ukurasa wa 3. Hizi ni habari zilizopewa uzito ukurasa wa mbele hapa kwenye gazeti la Jamhuri. Tunaanzia wanapoishia wengine. Naliangazia gazeti la Sauti ya Mara, ukweli kwa weledi kwa Jumanne ya leo. Habari iliyopewa uzito kwenye gazeti hili inasema waathirika wa wanyamapori walia na vifuta jasho duni, wapendekeza sheria irekebishwe kuwapunguzia makali ya umaskini. Habari kamili inapatikana ukurasa wa 7. Kamati Mpina apigwe stop vikao vya bunge, ni habari inayopatikana ukurasa wa 7. RC Mara ameona mbali utekelezaji wa miradi ya CSR Barrick Tarime vijijini, habari inapatikana ukurasa wa 2. Dr. Nyansaho mfano wa kuigwa kwa uchangiaji wa maendeleo Serengeti, ni habari inayopatikana ukurasa wa 6. Serikali yatenga shilingi zaidi ya bilioni 1 kuchangia ujenzi wa sekondari 2 Musoma vijijini. Habari kamili inapatikana ukurasa wa 2 hapa kwenye gazeti la Sauti ya Mara, ukweli kwa weledi. Naligeukia gazeti la Uelekeo, leo yetu ndio kesho yetu. Habari iliyopewa uzito kwenye gazeti hili inasema kuelekea mkutano shirikisho la wafugaji nyuki duniani, Samia apewa sifa lukuki, ni kwa kutunza vizuri bonde la Ngorongoro wanyama wamejaa tele. Na heshimu utaratibu wa uchaguzi wa miaka 5, Chalamila awapa vidonge vyao wenye maduka Kariakoo. Akumbukwa kwa kuwasaidia watoto 3,700 kutibiwa bure, walinzi binafsi kupewa bunduki, kombora la ua 4,120 hoi. Hizi ni habari zilizopewa uzito hapa ukurasa wa mbele kwenye gazeti la Uelekeo, leo yetu ndio kesho yetu. Naligeukia gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku. Habari iliyopewa uzito kwenye gazeti hili inasema serikali yasitisha ukaguzi risiti za EFD, ni pamoja na ule wa ritani za kodi uliokuwa ukifanywa na TRA, ya kubaliana mambo 6 na wafanyabiashara baada ya mgomo Kariakoo. Habari kamili inapatikana ukurasa wa 4. Samia ampigia simu RC Makonda kujua uzinduzi kambi ya madaktari bingwa, ni habari inayopatikana ukurasa wa 4. Ripoti Tanzania kuongeza mchango wa kiuchumi sekta ya mifugo, habari inapatikana ukurasa wa 4. Taasisi za uwekezaji zatakiwa kuongeza wigo wa kujitangaza, ni habari inayopatikana ukurasa wa 4.
Ulega azindua taarifa ya 21 ya hali ya uchumi. Habari inapatikana ukurasa wa 4. Vijana msiache kushiriki uboreshaji wa daftari la wapiga kura. Habari inapatikana vile vile ukurasa wa 4. Ukurasa wa 19 utaipata habari inayosema idadi ya mahujaji waliofariki Saudia yafikia watu 1301. Boti za Rais Samia zabadilisha maisha kwa wavuvi mkoani Mwanza. Habari inapatikana ukurasa wa 16 kwenye gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku. Naligeukia gazeti la Uhuru, ukweli daima. Habari iliyopewa uzito kwenye gazeti hili inasema Rais Mwinyi muumini wa katiba. Habari inapatikana ukurasa wa 2. Safari miaka 49 ya uhuru wa Msumbiji ni habari inayopatikana ukurasa wa 12 hadi wa 13. Serikali ya wasikia wafanyabiashara ni habari inayopatikana ukurasa wa 5. Rais Samia akoshwa kambi ya afya Arusha. Habari inapatikana ukurasa wa 2. NIDA yazalisha vitambulisho milioni 21 ni habari nyingine inayopatikana hapa. Mikakati mitano ya serikali kupunguza athari za kamari. Habari inapatikana ukurasa wa 3. Wabunge watema cheche madai hujuma ya sukari. Habari inapatikana ukurasa wa 5. Mamia wajitokeza kumzika dereva wa RAS Kilimanjaro. Ni habari inayopatikana ukurasa wa 4 kwenye gazeti hili la Uhuru, ukweli daima. Naligeukia gazeti la Habari Leo Afrika Mashariki. Habari iliyopewa uzito kwenye gazeti hili kwa Jumanne ya leo inasema serikali yasitisha ukaguzi EFDs Kariakoo. Ni matunda kikao cha mawaziri na wafanyabiashara Dodoma. Chalamila aonya wanaotisha wenzao. Habari kamili inapatikana ukurasa wa 2. Ikulu yatoa msimamo urais wa Dr. Mwinyi. Makala asema haongezewi muda. Habari kamili inapatikana ukurasa wa 4. Habari nyingine hapa inasema Samia aita wananchi tiba za kibingwa ni habari inayopatikana ukurasa wa 4. Ripoti ya ibeba Tanzania kasi ya uchumi ni habari inayopatikana ukurasa wa 4. Mpina hatiani bungeni kukosa vikao 15 ni habari inayopatikana ukurasa wa 7. Mwenyekiti wa mtaa au wa Geita ni habari inayopatikana ukurasa wa 7. Wabunge wataka wanaohujumu sukari watajwe. Habari inapatikana ukurasa wa 3 kwenye gazeti hili la Habari Leo. Na habari nyingine inasema CCM yatetea mikopo ya serikali. Hizi ni habari zilizopewa uzito hapa ukurasa wa mbele kwenye gazeti la Habari Leo Afrika Mashariki kwa Jumanne ya leo. Naliangazia gazeti la Mwananchi Tanzania. Habari iliyopewa uzito kwenye gazeti hili inasema Kariakoo kwa moto. Wafanyabiashara wafunga maduka kushinikiza hoja zao dhidi ya serikali. Wachache wafungua. Serikali ya waita yasitisha ukaguzi risiti za EFD. RC Chalamila aja juu. Apingwa sinema nzima ilivyokuwa. Haya. Ukiitaka sinema nzima basi utaipata ukurasa wa 3 kwenye gazeti hili la Mwananchi. Mpina apigwa stopu vikao 15 Bashe atetewa ni habari inayopatikana ukurasa wa 4. Dr. Dimwa apingwa kila kona Mwinyi kupewa 7. Habari inapatikana ukurasa wa 4. Gharama tiba za saratani umaskini zinavyochangia vifo. Hii ni ripoti maalum utakayoipata ukurasa wa 4. Baba watoto watatu waliokufa ajali ya moto walivyozikwa. Habari inapatikana ukurasa wa 4 kwenye gazeti la Mwananchi Tanzania. Naligeukia gazeti la Nipashe. Nipashe mwanga wa jamii. Habari iliyopewa uzito kwenye gazeti hili kwa Jumanne ya leo inasema mgomo wafanyabiashara, serikali yasitisha ukaguzi risiti EFD. Habari kamili inapatikana ukurasa wa 2. Mwinyi akataa kuongezewa muda urais ni habari inayopatikana ukurasa wa 3. Mboya asema mwakani ni mapambano CDM na CCM.
Habari inapatikana ukurasa wa pili. Yanga Sports Club yaisubiri Simba dili la chama ni habari inapatikana ukurasa wa 24 hapa kwenye gazeti la Nipashe. Mfanyakazi TANAPA na familia yake wazikwa ni habari inapatikana ukurasa wa 4. Kliniki ya Makonda, Rais Samia aagiza wenye magonjwa makubwa wapelekwe hospitali za serikali. Habari kamili inapatikana ukurasa wa 5. Maandamano, Rais Kenya, Rais Ruto atoa neno. Habari inapatikana ukurasa wa 19. Kane ajibu shutuma uchezaji duni England ni habari inayopatikana ukurasa wa 21. Yanga Sports Club yaisubiri Simba dili la chama. Haya ni habari inayopatikana ukurasa wa 24 kwenye gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Naligeukia gazeti la Zanzibar Leo kwa ukweli na uwazi. Habari iliyopewa uzito hapa inasema Dr. Mwinyi ni muumini wa kufuata katiba sheria za nchi SMZ. Hana mpango wa kuongezewa muda. Awataka wanaojadili wafunge mjadala. Haya. Habari inapatikana ukurasa wa 4. Mdahalo wa Biden Trump kumpa matumaini kuwapa matumaini wapiga kura ni habari inapatikana ukurasa wa 4. Bandari za uvuvi zitaimarisha uchumi Shaban. Hii ni habari inayopatikana ukurasa wa 4 hapa kwenye gazeti la Zanzibar Leo kwa ukweli na uwazi. Naligeukia gazeti la Taifa Tanzania Uzalendo Kwanza. Habari iliyopewa uzito hapa inasema Dr. Mwinyi akataa uchawa, asema wanaotaka avunje katiba hawana hoja. CCM haijatoa tamko rasmi lakini katibu mwenezi Amos Makala asema naye amesikia mitandaoni. Habari kamili inapatikana ukurasa wa pili. Madaktari bingwa kutoka Ocean Road waweka kambi Arusha ni habari inayopatikana ukurasa wa pili. Kariakoo bado hakijaeleweka. Habari inapatikana ukurasa wa pili. Wasiojulikana waua mwenyekiti wa mtani, habari inayopatikana ukurasa wa 4. Tajiri Mo aridhia chama kuondoka Simba Sports Club ni habari inayopatikana ukurasa wa 16 kwenye gazeti la Taifa Tanzania Uzalendo Kwanza. Naam, tupate mapumziko. Baada ya hapo nitarejea kuja kukusogezea habari zilizopewa uzito kurasa za mbele na nyuma za magazeti upande wa michezo na burudani. Msikilizaji wa Imbanasi Radio kila siku saa 2:30 mpaka saa 3 kamili asubuhi kwa saa za Afrika ya Mashariki, tunaungana na idhaa ya Kiswahili ya Radio France International kwa ajili ya kupata habari na makala mbalimbali. Usikose kusikiliza Imbanasi Radio kila siku. Ujuzi Technology, sisi ndio mabingwa wa digital marketing. Graphic design, printing, photoshoot, video production, social media management, website and software development. Tupo Dodoma mjini. Wasiliana nasi 0762582688. Email ujuzitechnology@gmail.com. Ujuzi Technology, sisi ndio mabingwa. Sikiliza Imbanasi Radio kupitia simu yako. Kwa watumiaji wa simu za Android, fungua Google Play Store. Kisha, nenda sehemu ya kusearch. Andika Imbanasi bila kuacha nafasi. Kisha, utaona logo yetu nzuri yenye rangi ya chungwa na nyeusi. Download, kisha install kwenye simu yako. Ili uweze kusikiliza Imbanasi Radio, fungua hiyo app. Kisha, bonyeza alama ya play. Kwa watumiaji wa simu za iPhone na kompyuta, nenda kwenye sehemu ya kusearch, mfano Google. Andika Imbanasi Radio. Kisha, utafungua moja ya linki zitakazokuja, utatupata. Asante kwa kuichagua Imbanasi Radio. Hello, naitwa Salome Mlai kutoka Tanganyika Productions. Ofisini kwetu tunapiga picha nzuri za kisasa, yani photoshooting za indoor na outdoor. Tuna print
tunafanya graphics designing, tunarekodi audio na video zenye ubora wa hali ya juu, ikiwemo harusi, kwaya, documentary, matangazo pamoja na events mbalimbali. Tunapatikana Dodoma mjini, njia panda ya Area C. Karibu tukuhudumie. Una shida ya kutoboka kwa meno au unatokwa na harufu mbaya mdomoni? Isha Dental Care ni dawa bora na ya kisasa. Inaondoa harufu mbaya mdomoni, inazuia meno kutoboka, pia inang'arisha meno. Isha Dental Care imethibitishwa na shirika la viwango Tanzania, TBS. Hii si ya kukosa kabisa. Inapatikana madukani kote kwa bei nafuu kabisa. Wasiliana nasi kwa simu namba 0758-355631. Instagram isha_dentalcare. Baba, mbona unaonekana una mawazo sana? Au umesha kumbuka nyumbani? Hapana mwanangu Kulo. Unajua mimi napenda kusikiliza redio ili nipate mahabari na maburudani pamoja na maamziki. Sasa huku mjini kwenu, mkiondoka mkaenda makazini huko, mimi nabaki na lantalanta nipo tu. Nawaza mengi, muda mwingine nakumbuka hadi nyumbani na mkumbuka na mama yenu. Pole sana babangu, una redio inaitwa Imbanasi. Nadhani itakufaa sana, maana ni furu burudani, muziki na kusali. Ngoja ni kuwekea piao kwenye simu yako, uwe unasikiliza. Hii ni nzuri sana, ina vipindi vizuri sana, usikivu wake ni mzuri mno. Sasa, utakuwa unafungua hapa, ukibonyeza, una play tu hapa. Hii, waweja sana mwanangu. Hapo safi sana, acha niburutike sasa na mawazo yote gashi laka. Afrika ni yetu. Nyimbo ni za kwetu. Imbanasi. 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 Asante sana kwa kuendelea kuitegea sikio Imbanasi Radio, kipindi hewani ya Amka na Imbanasi. Bado naendelea kukusogezea habari zilizopewa uzito kurasa za mbele na nyuma za magazeti ya siku ya leo, na wasaa huu hapa nageukia habari za michezo na burudani. Hapa nikilianza na gazeti la Taifa Tanzania upande wa michezo. Habari iliyopewa uzito hapa inasema tajiri Mo aridhia chama kuondoka Simba Sports Club. Habari kamili inapatikana ukurasa wa 14. Achraf Hakimu wa PSG mgeni wa rais wa Yanga ni habari inapatikana ukurasa wa 14. Power Iranda aguswa mechi za hisani. Habari inapatikana ukurasa wa 21. Inonga aandika ujumbe wa kuaga Simba ni habari inapatikana ukurasa wa 14. Ni habari hizi zilizopewa uzito ukurasa wa nyuma kwenye gazeti la Taifa Tanzania. Naligeukia gazeti la Mwanasport, kata kiu ya michezo na burudani. Habari kubwa pa inasema we huogopi. Makocha wataja balaa la Yanga mpya. Haya, cheki sub ya kadi nyekundu kikapu ni habari inayopatikana ukurasa wa 13. Usisome ukurasa wa 14. Haya jamani, sio maneno yangu. Aha, ni gazeti la Mwanasport hilo. Euro leo Jumanne, England watacheza na Slovenia saa 4 kamili usiku. Rain Energies, Clement Turpin. Haya, hizi ni habari zilizopewa uzito au ukurasa wa mbele kwenye gazeti la Mwanasport, kata kiu ya michezo na burudani. Naliangazia gazeti la Zanzibar leo kwa upande wa michezo. Habari kubwa hapa inasema Chipukizi FC yajiondoa mashindano ya CAF. JKU yakabidhiwa kombe kitita cha fedha. Wachezaji Ujerumani wajazwa fedha. Hizi ni habari zilizopewa uzito ukurasa wa nyuma kwenye gazeti la Zanzibar leo. Naligeukia gazeti la Habari leo upande wa michezo. Habari kubwa hapa inasema Inonga auzwa Morocco. Hakimi atua nchini Yanga yatajwa.
Pemba Unguja bingwa meza umiseta, Sudan yaleta burudani chamazi. Uganda Kenya zashinda medali riadha Afrika, hizi ni habari zilizopewa uzito. Ukurasa wa nyuma kwenye gazeti la Habari Leo upande wa michezo, lakini kuna ratiba za Euro 2024 leo. England watacheza na Slovenia saa 4 kamili usiku, Denmark watacheza na Serbia saa 4 kamili usiku, Uholanzi watacheza na Austria saa 1 kamili usiku, na Ufaransa watakipiga na Poland saa 1 kamili usiku. Ni gazeti la Habari Leo hilo. Naligeukia gazeti la Uhuru kweli daima, habari iliyopewa uzito hapa inasema Simba yafunguka kuhusu Chama, Bayern yamnyatia Bernardo, Man U Liverpool vitani, Ujerumani Uswisi safi Euro 2024, shule 54 za sekondari zatengwa. Hizi ni habari zilizopewa uzito ukurasa wa nyuma kwenye gazeti la Uhuru kwa Jumanne ya leo. Nageukia gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku upande wa michezo na burudani. Habari kubwa hapa inasema Rais Yanga Sports Club kupaisha Tanzania sekta ya utalii, ampokea nyota wa PSG Achraf Hakim kutembelea vivutio vya utalii, Simba Sports Club Clatous Chama bado thank you to. Haya, Gigimane sitaki kufanana na mtu nguo zangu. Hizi ni habari zilizopewa uzito ukurasa wa nyuma kwenye gazeti la Majira. Naligeukia gazeti la Uelekeo, leo yetu ndio kesho yetu. Habari iliyopewa uzito hapa inasema Yanga Diara meza moja kuyajenga, wadau bila wachezaji mahiri ubingwa Afrika itabaki ndoto, Simba na sizitabaki mbichi hizi kwa Chama. Patashika za usajili za pamba moto, wavu yaunda bodi ya ligi. Hizi ni habari zilizopewa uzito ukurasa wa nyuma kwenye gazeti la Uelekeo, leo yetu ndio kesho yetu. Naligeukia gazeti la Sauti ya Mara upande wa michezo na burudani. Habari iliyopewa uzito kwenye gazeti hili inasema Euro 2024 England Slovenia, mtoto hatumwi dukani leo. Haya, Williams alengwa Chelsea PSG. Ni habari pekee hizi zilizopewa uzito ukurasa wa nyuma kwenye gazeti hili la Sauti ya Mara. Naligeukia gazeti la Jamhuri upande wa michezo. Habari kubwa hapa inasema rekodi ya Boko hatima ya magwiji, Lawi Simba vurugu mechi, TX Dula mwalimu wa hisabati anayechekesha majukwani. Hizi ni habari zilizopewa uzito ukurasa wa nyuma kwenye gazeti la Jamhuri. Naam, haya ni magazeti ambayo nimekusogezea kwa asubuhi ya leo. Tupate mapumziko, baada ya hapo nitarejea kuja kukusogezea habari kwa asubuhi ya leo. Karibu Tanganyika Productions. Tunajihusisha na video production, audio production, graphic designing, CD and DVD fabrications. Katika video production tunajihusisha na gospel music, wedding, documentaries, TV commercials, films and movies. Pia katika graphic designing tunajihusisha na banners, posters, flyers, logos and ID cards. Katika audio production tunajihusisha na music, radio jingles na mobile studio. Pia tunazalisha CD na DVD zenye ubora wa hali ya juu. Tanganyika Production, forward ever.